sasa tunaendea baby June. My mother, I brought my mother in the world and sasa tunamuendea saa hiyo. Wale walisema hatutaenda mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nataka kamera iende kutoka pale uone, Ile tunaendea mama, Mama yangu tunamleta nyumbani, Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa bali. Pale. Sasa ni kuendea. Sasa nimeenda na muendea hivi. Asante say hi to people. Ona mkono yako. Say hi to people. Say fanya hivi. Ambie hi, ambie I'm going for my sister. I'm going for my sister. Baby June. Sasa kuko hivyo, Tunaendea mtoto. Hapa ni wapi? Wale walisema hatutaenda bali maishani. Hapa ni wapi? Shika. You're now going for baby June. Nastaya. Mutu akiza mama yake, anafurahi himo. Thank you, thank you, thank you. See you on the roof.